Now, ukitaka tushughulike na mambo yenu, lazima tuwe discipline. Yes. This problem mekua naye kwa miaka mingi, but tunaenda sasa kusolve your problem. Yes. But lazima tuangalie. Na musikubali watu ambaye wanaanza kuwachochea na waweze kuwasaidia. Yes. Ni iko mambo mengi ambayo inafanyika behind the scenes. Yes. So ninawaomba mutoke kwa barabara, kuna kitu tunataka kusign. Yes. Tuwezi kuongea na nyinyi kwa kitu bado kusign. Yes. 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 So I insist ni sign kwanza ndio nikuje. Taenda kusema mambo, lakini mujue kesi yetu inarudi iko tarehe 16 mwezi wa huu wa pili. Na hivyo msichali, kwa sababu najua hao wamekuwa na lawyers inne. Are you criminals? No. So iko maana gani uchukue lawyers inne? How can you have askari all over? Kwani wewe ndio special? Are you special? So mtu wachie, that is a case for another day. Umesikia? Hata hiyo mambo yenu umelazimisha, umetoka. Wewe ulitoka saa ngapi? Hawa kuja kufanya kazi. Sio nyinyi kwenda, ni yeye aondoke. Hawa afanye kazi. Sina mna hiyo tu. Tunachekwanda sasa. Sina mtu atahandle hiyo. Hatuwezi kuhandle.